unatawalanisha na wewe. Unatawala milele. Unatawala siku zote Bwana. Unatawala milele. Unatawala Bwana Yesu. Unatawala milele. Unatawala siku zote. Unatupenda Bwana Yesu. Unatujali siku zote. Unatutumikia Bwana. Unatutawala milele. Sisi ni kazi ya mikono yako. Sisi ni kazi ya mikono yako Bwana. Endelea kutushughulikia. Endelea kutuongoza. Endelea kutuelekeza. Katika uwepo wako Bwana. Katika uwepo wako Jehova. Katika uwepo wako tutasubiri. Katika uwepo wako utanena nasi. Katika uwepo wako utatuangazia. Katika uwepo wa Bwana siku ya leo. Achilia moyo wako anakushughulikia. Achilia. Oh Jehova Mungu. Kwani ni jambo lipi usiloliweza? Kwani ni jambo lipi lililo ngumu? Oh Jehova. Mungu wa rehema tunakuinua. Oh rakabashandarabagando. Reketeka la kazara. Oh haria kateza la mo. Retorika kazi rabashate. Kuwa tembalane. Unapoamuru giza liondoke linaondoka. Bwana Yesu kuna kuwa na mwanga. Oh asante Bwana. Wewe unatujali kiwango kipi? Wewe unatupenda kiwango kipi? Jehova rema shete kebasaya. Rande reze kela boshatela. Ya kwamba kuna ushindi. Ambia moyo wako kuna uwezo. Ambia moyo wako kuna ushindi. Hata baraka ziko. Oh katika jina la Yesu. Moyo wako usiname. Inua moyo wako mtazamie Bwana. Inua moyo wako mwambie Bwana. Hakuna jambo linamshinda. Hakuna jambo ni ngumu kwake. Anaweza yote. Anaweza simba wa Yuda. Akiguruma matatizo yanaondoka. Akiguruma shida zetu zaondoka. Oh mwambie akugurumia siku ya leo. Jehova ni asante. Ukiguruma Jehova. Ukisema jambo moja. Jehova kila hali inakutii. Jehova kila hali inakutii. Sio maradhi yanakutii. Sio shida mbalimbali zinakutii. Dhoruba zote Bwana zinakutii. Oh makayanda robo shete masaya. Oh hata madeni yanakutii. Oh Jehova uinuliwe. Jehova utukuzwe milele. Kuna hali ambayo haiwezi kukutii. Oh, hakuna hali. Hakuna jambo usiloliweza Bwana Yesu. Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwako. Hakuna lile jipya kwako Bwana Yesu. Unajua yote unajua. Kama jinsi unatujua. Kama jinsi tumeandikika katika kiganja cha mikono. Oh, Bwana Yesu natuelewa. Bwana Yesu natufahamu. Bwana Yesu natujua vyema. Pokea sifa zote ni zako. Heshima na mamlaka ni yako.
katika jina la Yesu. Uabudiwe sana Bwana. Ninahisi Roho Mtakatifu ameshuka. Usha libra zele po kadaya. Imanto se libra kadalero fazata. Se libra bo shatariman de gazaya. This is what I'm hearing. That out of your belly shall flow streams of living water. Amen.
Ikarimo shatarima zantayana. Father, we give you glory. Tafadhali inua mikono yako kama ishara ya kujiachilia mbele za uwepo wa Bwana. Father, we are here for you. Yandaba shakari gezela. Kuna jambo Bwana anatenda asubuhi ya leo. I feel it so strong. Na ihisi kwa nguvu nyingi ndani ya moyo wangu. Ikandayala selibra di kayalo shataraba. Na siumtazamie Bwana isiwe tu ni mazoea. Let it not just be a usual thing kukuja tunaabudu na tunaketi chini. Today the Lord wants to give you an experience of your lifetime. Oh God, oh God, oh God, oh God. Release now, release now, release now. Kwa nguvu, in the name of Jesus. By your strength, oh Lord. Yama shadela gresu tayala. Oh God, oh God. Oh God. Yeah.
alitengeneza maji kule jangwani. Kama alipa wana wa Israeli chakula kule jangwani. Kama alifanya mito ya maji ikatapaka kule jangwani. Ni jambo gani hilo unalosema haliwezi? Ni jambo gani hilo unasema ya kwamba Bwana hawezi kutenda? Kama alifufua na hata waliokuwa wafu. Kama aliponya wakoma. Kama aliponya saratani. Kama anawainua wanyonge kutoka mavumbini na kuweka wakakae na wafalme. Ni jambo gani hilo ambalo asiloliweza asubuhi ya leo? Ni nani amefika mwisho wake? Ni nani anahisi nimefika mwisho wangu? Nimekuja nikwambia hakuna linalomshinda Bwana. Alabresota, Mungu tunayemwabudu. Ariande sagata is a God who specializes in the impossibilities. Oh God. Kama ni uponyaji, amesema ya kwamba huo ni mkate wa watoto wangu. Sheketelereba. Kama ni fedha, amesema ya kwamba alifanyika maskini ili sisi tukawe tajiri. My God, my God, my God. Amesema yeye ni mwanga wakati kuna giza. Jesus. My God, my God. Oh Jesus. Hakuna jambo linalomshinda. Wewe ni Mungu mkuu. Haulinganishwi na yeyote. Unabaki kuwa Mungu. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. We worship you Jesus. Tunakupenda Bwana. Tunakuinua mfalme. Wewe ni Mungu. Oh God. Oh God, oh God, oh God, oh God. Nahisi nguvu nyingi. Shatabarika daya. Kama unatambua ya kwamba Mungu ni mweza yote, ninataka upaze sauti yako na ushout a big hallelujah. Na sifa na utukufu zimrudie Bwana. One, two, hallelujah. Hallelujah. Yeah.
Kitembea jamani.
kufunuliwa zaidi ya milima. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa, umeinuliwa zaidi. Haleluya. Ya milima yote duniani. Matendo yako, matendo yako makuu ya ajabu, ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa, umeinuliwa zaidi. Ni manukato mbele zako katika jina la Yesu. Pokea sifa mfalme. We worship you Jesus. We give you glory. Hallelujah, hallelujah. Katika jina la Yesu. Na tuseme amen.
Hallelujah. Amen. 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 Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tuage wanakwaya wetu kwa makofi wanapoketi. Asante. Tupige mpaka waketi tafadhali. Tuendelee kuwapigia makofi. Amen. Amen. Amen.